Jalia amani katika nchi yetu. Ya Rabbi, hii ndio kikao cha kwanza mimi ya kufanya katika mwaka huu. Ni hapa Mombasa. Mara ile nyingine baada ya yale yalifanyika mwaka jana, yale uchafu, nilienda Unguja, niliporudi nikakuja hapa Mombasa tena. Hapo ndio nilikuwa kwanza kuongea, niliongea hapa Mombasa. Sasa mimi nataka kutoa shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kuvukisha nyinyi na sisi zote katika mwaka mpya. Na kuna maneno tutasema baadaye kule Tononoka. Sasa hapa ilikuwa ni kuja tu kwanza kusalimu gavana katika ofisi yake ambaye ameingia, na kumtakia kila laheri katika nyadhifa mpya. Wadhifa ambayo imepewa na watu wa Mombasa. Alafu vile vile kusalimu nyinyi hapa katika kikao kikuu ya serikali ya kaunti ya Mombasa. Lakini maneno mengine yote tutasema kule Tononoka baadaye siku ya leo. Sawa. Nimesema nitaongea mwaka huu. Lakini bado haijafika wakati yangu ya kuongea. Lakini karibuni mimi nitaongea. Nitaongea vizuri sana. Nitafoka. Nataka mjue ya kwamba kuna matumaini. Baada ya dhiki ni nini? Hivyo sisi na hakika kwamba sisi kama wanachungwa, wanaazimio, sisi tunajua tutafarijika. Naleta salamu kutoka kwa viongozi wengine wa azimio. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wote mmeleta salamu zao. Mnapokea? Mnapokea? Sawa sawa. Nataka nyinyi mwe na matumaini ya kwamba inawezekana. Eh? Azimio? Inawezekana. Azimio? Inawezekana. Nafurahi vile vile kukaribisha wale viongozi wa UDA ambao wamejiunga na nyinyi hapa siku ya leo. Naambia wao ni wa Kenya. Na sisi wote tunataka tuwe pamoja tukisherehekea mwaka mpya. Sawa sawa.